Alright, bana, kama inaweza kufahamika kwamba Harmonize ni msanii ambayo amekuja kwa kasi katika industry ya sasa hivi, ni tofauti na kwamba kama tulivyokuwa kufikiri kipindi cha nyuma. Harmonize yule yule ambayo aliweza kufanya vizuri katika kipindi cha nyuma, je, atafanya vizuri katika kipindi hichi hapa? Na ameweza kututhibitisha katika ngoma yake hapa ya Attitude ambayo takriban mpaka sasa imeweza kufikisha viewers milioni 6 ndani ya wiki moja. Ni jambo ambalo tokea toke kipindi cha WCB hakuwahi kufikisha viewers hawapo. Na inaonekana kwamba Harmonize kwa sasa ameamua kuja na upepo mpya. Na kama unaweza kufahamu kwamba ngoma hii hapa ileweza kumshirikisha H Baba pamoja na Awilo Logomba, nadhani tuweza kuiona ngoma hii hapa, na imekuwa ngoma ambayo imetrend sana. Na amini usiamini, kataa kubali garagaza lia, Harmonize ni msanii ambao anakuja kwa kasi zaidi. Lakini licha hapo, juzi tumeweza kuona Harmonize pia aliweza kuonyesha baadhi ya clip akiwa same flani kiweza kulabata. Lakini pia siku ya leo Harmonize aliweza kutupostia picha kama unavyoziona katika page yake Instagram, akiwemo maeneo ya Nigeria. Na licha kuwa Nigeria, alikuwa na msanii mmoja ambao ameweza kutamba sana katika bara hili la Afrika, na mzungumzia mtu mzima Davido. Davido ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya vizuri katika industry hapa ya muziki. Na pia ukiangalia katika Instagram yake, ameweza kuwa ni mmoja wa wasanii mwenye wafuasi wengi sana katika bara hili hapa la Afrika, ambao mpaka sasa ameweza kufikisha zaidi ya wafuasi milioni 20, ambapo hakuna msanii yoyote ambao aliweza kufikisha followers hapo. Licha kwamba kuna wasanii wengine wanaonekana wakubwa zaidi yake, lakini katika upande wa Instagram mtu mzima Davido ameweza kushikilia kinara katika kuwa na wafuasi wengi. Lakini kwa upande wa pili, kama naweza kujua kwamba Harmonize alishaweza kusema kwamba yuko tayari katika maendelezo ya kuandaa albamu yake ya pili. Nadhani kipindi cha nyuma tulishaweza kuona aliweza kuandaa albamu yake ya Afro East, na ilikuwa ni moja ya album ambayo imefanya mauzo mazuri sana hapa nchini Afrika pamoja na nje ya Afrika. Sasa katika harakati hizi hapa, kuna uwezekano kati ya tuweza kusikia chochote kitu kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima Davido. Lakini pia licha hawa wili, kulikuwa na watu wengine kama Ibra na Country Boy. So anytime tea tuweza kusikia ngoma yoyote kati ya mtu mzima Davido pamoja na Harmonize, au tofauti na hapo unaweza kuwa wakashirikisho wengine wote hapo kati ya Country Boy, Ibra na ikawa ni ngoma moja ambayo itaweza ku make headline katika kipindi hichi hapo. Endelea kukaa nami niendelee kupa update ambazo unaweza kujili katika kila sana dakika. Na je, tuweza kusikia je mtu mzima Harmonize ataweza kuachia ngoma hii hapo? Na je akiweza kuachia, ni unahisi jinsi gani ngoma hii hapo itakuwa na vibe, kutokana na kwamba jinsi tumeweza kumsikia Harmonize wa Attitude, je tumsikia Harmonize huyo je akiwa na Davido? Niwaachie maswali yako tu, na je mniampe comment yako kuhusiana na swali hili hapo. Je, umelichukuliaje katika swali hili hapa? Thank you so much. Ni Tizahiri na kupa update ambazo zinajiri kila sana dakika. Asante sana.